mambo ya violence ndio DNA ya ODM. ODM haizi kuona makosa yote kulingana na ile maneno mheshimiwa wa Marakwa alitendewa. The laws of this country have given IEBC power to take punitive actions against an individual politician or a political party who participates in violence. Why are they hesitating, IEBC, in taking action against ODM? Why? Why is IEBC not disciplining ODM? We should not be asking ODM to apologize. We should be asking that ODM be disqualified from participating in elections. I want to use this opportunity kumpongeza mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi na mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa Kalonzo Musyoka for calling it bluff. Wamesukumwa na kusukumwa na Uhuru waingizwe kwa hizi vitu lakini wamekataa. I want to congratulate them, but Mudavadi lazima awe more brave. It is not just enough kusema aendi, lazima aseme anaenda wapi. This is the time for him to make a big decision. Unfortunately, Kenya sasa ni on one side, Raila, on the other side, Ruto. Now that Mudavadi has refused udanganyifu wa ODM, this is the time for him to announce that he wants to join hands with the common people, and the common mwananchi is today represented by the aspirations of the deputy president. He has all to gain if he works with the deputy president. But this is not to say that he is a weak candidate, but this is to say that his strength plus the strength of the deputy president will give Kenyans a better leadership that all Kenyans are yearning for. Ambayo serikali ya Kenya ilitumia rasilimali za umma kumsaidia deputy mheshimiwa prime minister inaweza tumika mbali na kutumia vibaya ya rasilimali ya umma. Wamechukua afisi za serikali pia wakatumia vibaya. Ile security yenye tuliona hapo haikuwa security ambayo ilikuwa ya chama, hiyo ilikuwa state security. Tulikuwa hapo na wafanyikazi wa serikali, haswa cabinet secretaries. Peter Munya alikuwa pale, niliona Eugene Wamalwa akiwa pale, Kariuki alikuwa pale na wengine ambao walitajwa majina yao. Wale mawaziri ambao walikuwa Kasarani, if they were functioning under the rule of law, we would have asked them to do the honorable thing ambayo ni kwamba wachiuzulu waingie katika siasa. Somebody like Eugene Wamalwa, it is very clear kwamba Eugene Wamalwa has never had his heart in the ministry. He has always hanged there ili apate nafasi ya kufanya siasa. Watu kama hao wanastahili wajiuzulu, ndio tuende kiwanjani na sisi tutafute kura. Kama wa Kenya wana prefer wao wapatie, kama wana prefer this watuchukue. This question of misusing state resources and offices ndio kitu yenye sisi tunasema is wasteful, it is unacceptable and it is illegal.